Neema imefunuliwa tena kwa wanafamilia Tutashinda ulioko Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mungu anaendelea kutenda kazi, kudhihirisha nguvu zake, matendo makuu, ishara na miujiza kupitia mtumishi wake Chief Mwantembe, SMG, Katapila, Chuma Chareli, Anton Lusekelo, mzee wa upako, kwa viwango vya juu zaidi. Unabii wa Biblia unakwenda kutimia. Ijumaa hii, moto ni ule ule. Chifu anakwenda kuongoza maombi, kudhoofisha nguvu za adui katika maisha yetu. Kwa nguvu na maombezi ya Chief, kila adui anakwenda kugaragazwa. Adui katika uchumi na biashara anakwenda kugaragazwa. Adui katika ndoa na familia anakwenda kugaragazwa. Adui katika afya anakwenda kugaragazwa. Ujumbe huu ni kwako mwanafamilia Tutashinda na Watanzania wote kwa ujumla. Mahali pekee ni katika madhabahu ya Mamre GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako. Ijumaa hii saa 9 alasiri na kuendelea, na siku ya Jumapili saa 3 asubuhi na kuendelea. Hebu mguse Mungu sasa kwa kusambaza ujumbe huu katika magrupu mbali mbali ya WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube na TikTok, maana kuna baraka katika kutangaza habari njema. Huu ni mwaka wako wa viwango vya juu. Huu ni mwaka wako kupaa juu kama tai.